Naendelea, nimewaalika marafiki wenzangu wengi wajiunge nami siku ya leo. Wengine hawajafika lakini mkono wao umefika. Hata upande wangu wa mkono wa kushoto kuna mtumishi wa serikali Mheshimiwa Mbwana amejiunga nasi. Sasa ni thibitisho kwamba serikali ya kaunti ijukumike iwajibike. Nimezungumza na governor, angependa kuwa hapa leo, hajaweza, lakini nimemweleza makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025. Tunataka kuona mkono mzito wa serikali ya county katika michezo na wabunge. Kuna timu ya raga kule Webuye, kule Kimilili, hapa Bungoma. Wabunge pia ninawarai waweke mkono wao katika timu za michezo, ili tutakapoona mchuano wa county na kimataifa tuwe na timu ambazo Kenya itakuja kuchukua wachezaji hapa. Na mimi bila shaka nitakuwa kiongozi ambaye sina aibu kusema.